Kishawishi kutenda mema ni kibaya. Kwa muda mrefu aliketi na mtoto. Jioni kafika, usiku kafika, alfajiri kafika. Hadi kuelekea asubuhi kishawishi kikamvuta. Akainuka, akainama, akapumua, akambeba mtoto na akaenda. Kama windo alimbeba, kama mwizi alitimbia. Jua nini? Hii play ilikuwa inaonyesha watoto wenyewe ametoka street. Ulikuwa unaona zile shida mfanyikazi wa Malkia alikuwa na go through. Shida ni kuteswa. Mm-hmm. Pia penye anatoroka na hata mtoi, hiyo ni shida nyingine. Yani alikuwa na mateso mengi. Got. I'll use that bite.